kama hakuna ndoto iliisha kwako. Unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi ya boda. Boda. Boda ni wabaya sana. Nabeba mtu na mwambie chukua namba yangu. Kama wewe boda mwenye mwokoko. 07. Namba ya bibi unaangalia. Yes. Ndio niapo Ya bibi mimi naimba kuimba. 07 1815. Eh, 07 25. Kwa namba bibi. Nikopea bibi yangu. Nimeshika simu nataka nipigie bibi yako nimwongee na yeye sasa. Nipe namba. Wewe usiniambie umefunga. Wewe nipe namba. Ai. Ai kwa papa. Sema namba bibi yako. Ongea. 0762-8242. Sema namba bibi. 07 29 33 30 50. 0727 513 67.